Kuelekea katika michuano ya AFCON 2024 iliyobakiza siku kadhaa tu kuweza kuanza kutimua vumbi pale nchini Ivory Coast, huku mataifa kadhaa ya barani Afrika kio yamejihakikishia kushiriki ama tayari yamewasili katika maeneo ama ya nchi ya Ivory Coast, ikiwemo pia timu ya taifa ya Tanzania ambayo baada ya kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Misri na kupoteza kwa bao 2-0, hatimaye wameelekea katika viunga ama miji ya Abidjan na vitongoji vyake kwa ajili ya kuweza kujiandaa na michuano hiyo. Sasa hii leo kilichokuwa trending kutoka huko katika michuano hiyo ama kuelekea katika michuano hiyo ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu nchini Afrika ya Kusini, maarufu kama SAFA, South Africa Football Association. Huyu bwana yeye amewaambia wachezaji wa timu ya taifa ya Afrika Kusini kwamba nchi ya Afrika Kusini na Waafrika Kusini wanalihitaji kombe la mataifa African AFCON mwaka 2024, iwe kwa jua ama kwa mvua, kombe linatakiwa kurudi Afrika ya Kusini. Na katika maelezo yake amesema kwamba nchi ya Afrika Kusini na wachezaji wengi wakubwa na wazuri wanaofanya vizuri katika vilabu vyao, lakini inapokuja kwenye swala la timu ya taifa ni kama wamekuwa wakilegalega. Nikimnukuu katika baadhi ya sentences zake ama baadhi ya maneno aliyozungumza, anasema kwamba tunahitaji kombe lije kwetu na tunao wachezaji wa kulileta. Haiwezekani wakiwa kwenye vilabu vyao binafsi wanajituma, alafu wakija huku wanacheza kizembe. Tumekubaliana nao, wakileta kombe tutawapa dola milioni 7, na kama wakilikosa kila mmoja aende kwao na hatutotoa kiasi chochote cha fedha. Hiyo ni sehemu ya kauli ya rais wa shirikisho la mpira wa miguu Afrika Kusini, SAFA. Je, kwa timu ya taifa ya Tanzania unafikiri kuna nini cha kuzungumza kuelekea katika michuano hiyo? Ikumbukwe leo shirikisho la mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limekanusha taarifa zilizokuwa zikizagaa kuelekea katika michuano hiyo na kuhusu timu ya taifa ya Tanzania, kwamba kuna fungu limetolewa kwa ajili ya wachezaji wa timu ya taifa na limekuwa likiingizwa katika matukio ama katika matumizi na matukio tofauti na timu ya taifa. Karibu katika sehemu ya comment utueleze nini ambacho unakitazama katika kuelekea michuano hii, hasa kwa timu ya taifa ya Tanzania na kile ambacho kimezungumzwa Afrika ya Kusini. Usisahau kusubscribe, kucomment pia na kushare. Mimi naitwa King Daddy na hii naitwa Easy Info 255.